What's poppin', it's your boy V, Vanny Boy Van, it's Kaka the Souls. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Van, it's Kaka. Got like a video reaction, all the way from 254, Kenya kama Kenya, Nairobi kama Nairobi, you know what? Ewana, kuna jamaa ambao walimba nyimbo wa kidungi, niliwajua, wanaitwa MBOGI GENJE, au MBOGI ya GENJE, mina nasema MBOGI GENJE. Kama sikosei. Sijui nini maana ngeje? Ngenje. Hapa yenyewe ishaanza kuyumba. Nini maana ngenje? Ngenje. So, jamaa tu MBOGI ya GENJE au MBOGI GENJE, hawa jamaa wanaongea Sheng. Mimi Sheng yenyewe ni hata mtu huwezi kunusia nusia mzee. I'm from Tanzania, you know what I'm saying? Original from Tanzania. You know what I'm saying? So, Sheng genge toni imenijenga mimi kuipenda Sheng. Au si genge toni kama genge toni imefanya mimi nipende Sheng. Fanya genge toni zangu pale kukutana na jamaa aitwa MBOGI GENJE hao. Nikamwambia mwanangu sikiliza kidungi. Si unapenda Shenge? Kaingia kukutana na wanangu aitwa MBOGI GENJE. Wajamaa wakaimba katika nyimbo sikuelewa chochote. Ila kuna maneno nimetoka nayo magoti yale watu kanaelekeza nini maana magoti. Kuna maneno mengi nimetoka nayo kutoka kwenye MBOGI GENJE fulani hivi. Na nikayaweza. Ila final nikasema hawa jamaa katika maisha ya kawaida sasa. Tuachane na maisha ambao wamerekodi studio, wameimba, maisha ya kawaida wanaongeaje au wanaeleweka hiyo Sheng yao wanaongea. Nikatafuta interview kutoka kwa jamaa aitwa Chipkiss pale na show yake pale. Nikatafuta nikawapata jamaa. Tukasikiza interview wao afu niambie kama naelewa. Na kama nikipata maneno yao ambao wanaongea, mimi nitaandika chini kwenye karatasi. Nitachukua karatasi, neno ambalo nitalotaka mimi baadaye nitasoma maneno nitoke nayo nione hawa jamaa nitawaelewa au siwaelewe. Wanaitwa MBOGI GENJE kama GENJE. Na karatasi zangu ambazo nimeandaa special, nitaandika neno nitabandika hapa kwenye computer. Nitabandika hapa fresh kabisa. Tukaangalia washikaji wa MBOGI GENJE kama MBOGI GENJE. Tuone wanaongea nini. Ni Van Saka Souza. Subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kama kengele, unakuwa kwanza kabisa. Twende tukajifunze Sheng ya washikaji kutoka ghetto mtaani. Unaitwa MBOGI GENJE. Break home. Eh, jina ya kina nani? Mna represent mtaa gani? Yeah, man. Yeah, tukianza hapo mimi ni tusimadi team. Unajua kani fresha nini? Unaambia tukianza hapo. Sio kama nikianza au tukianza kwa tukianza hapo. Yaani kama yaani hatujaanza tukianza ile. Anaitwa Suma the thing. You know what? All the way from Bogi again. Tujifunze Sheng kutoka kwa wana hapa. Kye Dova, I'm a gunman. Kye? Tusma the thing. Kye Dova, I'm a gun. Kye Dova au man. Tusma the thing. Suma the thing. Kye Dova, I'm a gunman. Nilikuwa nasema maanisha jini. I'm a gunman. Nadhani itakuwa ni guli kama ile nini zile guli za kina Mavado. I don't know. I'm a gunman. I think so, man. Jina. Suma the thing yani. Hizo tu ni maji. Unajua ujamaa alikuwa anauliza labda atakuwa anauliza jina lake halisi. Akamwambia Suma the thing yani. Wewe unawaza nini? Nilikuwa nasema na maanisha jina. Jina. Yeah. Smart thing yani. Hizo zote ni majina yani. Hata hizo zote ni majina yani. Yeah. Ah, sawa. Smart things. Yes, mpe mwanetu. Mili tano hapa. Hii. Subiri kwanza. Kasi ajitambulisha mwanetu. Smart things. Yes, mili tano hapa. Military au? Yeah. Ah, sawa. Smart things. Yes, mili tano hapa. Kamaliza na mambo mengi. Hebu mwanangu hapo. Twende sasa. Guzman. Yeah. El Chapo Guzman. You know what? Guzman, you know what I'm saying? Mili utana hapa. Guzman. Guzman. El Chapo Guzman. Guzman. Si El Chapo Guzman. Anakataa kabisa. Sio El Chapo mzee. Mimi ni Guzman. El Chapo atabaki kuwa El Chapo. You know what? Guzman. El Chapo Guzman. Guzman. Si El Chapo Guzman. Si El Chapo. Sawa. Wewe pia jintroduce hapa. Director Slambo wa Kidungi manager. Wewe amenyosha maelezo. Huko ni director. Director Kislambo wa Kidungi anaongea fresh. Ila ngoma kuna Guzman, kuna Militar. Na Suma the thing, you know what? Genje. Kabisa wala nshata de basi. Wacha tutape freestyle. Bro, uko idha freestyle? Freestyle. Wewe unalipa acha kuanza mambo ya freestyle.
Tulia, tulia, tulia bro. Free! Nakulipa! Unaniambia free tu hapa hivi live on air. By the way, Chipkiz show ni comedy flani, ni kipindi flani ila kwa sababu Chipkiz mwenye ni comedian. So hawa jamaa wawili, hawa jamaa namjua huyo mshikaji mmoja na kipindi kinaitwa Rien Radio flani. Wako fresh, pili pili, chiri chiri, wako poa sana mshikaji. So wape freestyle. Wacha tusape tu freestyle tusikize MBOGI GENJE kwanza. Sio free. Sawa. Afu jamaa mnafiki. Hata kwanza tuwape freestyle tuwasikilize MBOGI GENJE kwanza. You know what? Suma the thing right on the gentleman right on man. Freestyle. Smarty tupeleke na rimu. Yeah man. Ini new release hapo bado inatungoja hapo tukiwa na kina Rick Siroro. Neto ikijipa. Na pia atapia kamkoba pale lakini kamkoba nani anaweza piga. Ah ila jamaa ana sijaelewa akasema nini kwanza. Hii ni lyrics nini? Amefanya na mtu gani sijui? Inaitwa kwa nini? Okay, nimemuelewa, nimemuelewa. Ikijipa. Ikijipa. Na pia atapia kamkoba pale lakini kamkoba nani anaweza piga. Militant. Anakuma ambo. Ikijipa hapo. Na ZD hivi. Mimi nimechukua peni niandike ila naona kama naona kama nitashindwa. Bado kanikuwe mles kanitapomi upachu tadhania NFS nilichorea mangem tupatane mabadeng mashasholandi. Mabadeng tupatane tupatane mabadeng. Okay. Hiyo vitu tuko mind na finesse. Dianga songina zipiga shifla na kikoro. Shifla. Sikuwa nitakumbuka. Kwa sababu anaongea maneno siyapati. You know what? Mbogi kama genji. Hiyo ndio Sheng baba. Sheng iloshindikana. Sheng imekufa hapo na tukakaa hapa mie. Jamu mboka la kichizla tunatesa. Chizla. You know what? Sema chizla kama chizla wewe unamjua Suma the thing. Chizla. Okay, we go. Wakoba ni wafisa, guashfisa, riang fucha riang fisa. Tuko na Sheng, niko na gang, na Maria Mbeso amemuo kwa na dai kuziban. Eh men, zoezi naona kama litanishia njiani hapo kwa sababu huyo jamaa ananiacha. Lipuke kama vile zinalipuka Iran, si uzi bana. Lipuke kama vile zinavyolipuka Iran. Noma sana. Tumai ndo radhi wa kingam. Kingama. Kingama. Eh, militant, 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 militant. Eh militant ni vibe tu ni kani ko malego mbogi la izina ring kani ko malego malego man malego kama malego you know what hii inaitwa shengi ya mbogi ya genje au mbogi genje you know what tu ni machuenga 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 kama machuenga you know what unyavu mwingi anaitwa machuenga kama machuenga machuenga Machuenga. Eh bwana drop a comment below na niambie nini maana machuenga. Meliet ni wolipa. Gwede ya matao ya salopa. Tuko nditni. Ni masiwa tuko. Nditni. Tuko nditni. Nditni. Nditini. Let me write nditini. Sito sao. Nditni. Okay. Kapori na machaji. Wamekwaria mamokish kuwa dungi. Mamokish. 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 Oh, you know what? Kuwabambisha na shade. Tuko tifi. Kuwabambisha na shade. What is shade, man? What shade? Hey, Bogi. Darasa la Sheng hilo. Kila rima ni marosklad. Kuwadoshwe. Kwa warena. Dabo genje. Mi upiga kama roro. Kama gwethe. Au na uza. Kama gwethe. Drop a comment below. Gwethe kama gwethe. You know what? Afisha tunawu. Waganis. Walan, walan. Kuja Guzman. Guzman mtu mbaya. Yani ni Guzman tu bila hata El Chapo. You know what, Rego mwanangu. Huyo kamaliza mashedi, manditni, machwenga. Yeah, nimepatia Rego na Guzman Rego. Alan, eh. Tuko na projo inafaa kuwa mbele. Mbogi genje kuchachisha si umeme. Mtoto mwani kama riva kamene. Nipiga mpaka analia. Tuko matembe. Tuko mateme. Tumwai kama riva kamene, nepiga mbaka analia. Tuko matembe, ngoko tanga tanga kama mende, akwende, anajiona amemea pembe. Ah, Guzman anaeleweka mwana. Guzman! Unaeleweka mwanangu. Guzman ndo mwenye wanamuwika. Noma, nakubali. Guzman kama Guzman flani, anavipingwi ni pale juu pale. You know what? Tunyamwezi. Na warosho zote wananiwinda. Mm-hmm. Watana wombo gigenje cha lazima. Leta mambo uone ukipangwa.
Rusha this tuache unajishuku. Rusha this tuache unajishuku. Guzman amenyongosha sana Shengi. Hamna mambo si waka kama nari. Hey, noma, noma. Guzman mtoto mdogo. You know what? Respect the OG, by the way. Rego, man. Noma, noma. Maze kuna mbogi kwa hapa hivi studio naitai kutatisha na makofi. Unajua kujua sasa hiyo ndio inakuwa gani? Watu wapige makofi basi. By the way, tuna pige makofi. Nakubali, respect the OG. Eh bwana, walikuwa wanaitwa Mbogi Genje, ilikuwa ni darasa fulani la Sheng sana za au sio? By the way, mimi nilikuwa napenda sana Sheng, nilikuwa interested sana kufanya mambo ya Sheng, ila finally nilivosikia kidungi. Hey, kidungi ilinitoa babu kwa mambo ya Sheng. So, drop a comment below hapo. Nimepata maneno kadhaa machwenga, litini, mamokishi, shedi. Na nyingine tuwa mabadeng, shifla, chizla, kingani, malego, you know what, unyamwezi mwingi. Azavani sikaka nimekusomea majina hapo kati ni ekee zote. Kuna Shengi kari sana, majina wano muhimu sana, drop a comment below. Na kama uwaelewi Shengi, uwaelewi Mbogi Genje, na vile vile drop a comment below. Shengi menikimbiza sana. But anyway, all the way from TZ ni Tavani Sakari Souza. As I told you, nikuwa nikuyo. Nataka nifunze Shengi hila sasa, Shengi inanizingua. Inanizingua sana, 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 sana. Nazijua zile maarufu, Sumbogi, Genje, Sutao, Sunin. Nazijua hila sasa, hizi ngoma, hizi shifla, nasikia mtu anakuambia. Shedi, you know what I'm saying, anakuambia hatari, Disney. We are swinging in the Tavani Sakari Souza. Ilikuwa ni video moja tu ambayo nilikuwa napenda sana. All the way from Nairobi, wanaitwa Mbogi Genje, unyamwezi sana all the way from Nairobi kama kawaida, unyamu sana Mbogi Genje, shout out hawa jamaa, wakali sana, wana zile strength zako. By the way, kama unatoka Tanzania na hujaelewa nini maana Sheng, Sheng ni kama ni slang, zile maneno wa mtaani, kama unavyoona bongo na kuambia chula, danga, suni nini, so Kenya anaita Shengi kama Shengi, ndo wana maneno yao, so ila yenye inadepend unatoka area gani na kila wanasema kwamba kila street, kila mbogi, kila area ina Shengi yao wenyewe. You know what? Ni Tavani Sakari Souza. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kwa makengele. Unakuwa kwanza kabisa. Ilikuwa ni video moja fani kabisa, nzuri kabisa kutoka kwa Mbogi Genje fulani walikuwa wanafanyia interview na Chipukizi fulani show. You know what? Nitwa TV47. Shout out to you guys. Thanks so much Tavani Sakari Souza. Until next time. You know what? Unyamwezi kama wote. Thank you guys.